Mwalike waamini wote wa jimbo kuu la Mwanza. Tujifunge kabisa kabisa mikanda. Najua mko mnafanya kitu hicho. Lakini tujifunge mikanda kwanza, tukijua kabisa hiyo michango ambayo ilikuwa inaletwa kutoka nje yako. Nashukuru kwamba nyinyi kulijenga mpaka hapa, hamkuitegemea hiyo michango. Kwa sababu mna nguvu zenu hizo, kasema sisi kwa nguvu yetu hii tunayokuwa nayo, nguvu ya mali, tunaweza kufanya kitu. Naomba sasa tujifunge tena mikanda. Nimeambiwa kwamba tarehe 7 mwezi wa 11 kama sikosei, kutakuwepo na kampeni ya kufanya mchango tena, kuhamasisha watu waje watolee kile ambacho wanakuwa nacho, na Mungu aibariki siku yenyewe hiyo tarehe 7 mwezi wa 11, na kweli tuweze kuyapata mengi zaidi. Asanteni.